Abdalla Kidumo ni diwani wa kata ya Njoro, lakini ni mstahiki meya wa manispaa ya Moshi. Mimi kawaida yangu nakaa kwenye video tu, nakaa kwenye video kwa sababu sasa mimi si mtu wa Njoro, mimi si wa Shanty Town na wale wa Kishua hawezi kukaa huko, lakini mimi kwa kuwa ni wa Njoro ndio maana naona niko kwenye video na nini, napiga story hapa. Nitakunywa uji kama mama uji akipitisha uji wa washanga, akipitisha uji wa ulezi tunakunywa, lakini pia tutaambiana ya huko mtaani kwetu, ya huko tunaambiana ya huko mtaani kwetu, asilimia kubwa inayotuhusu sisi huko mtaani kwetu, huko tunapawasilishana chumvi. Kwa hiyo napenda kukaa kwenye video kwa sababu kwenye video unapata hisia za kweli za wananchi. Hawa watakueleza ya ukweli kabisa yanayoendelea huko mtaani. Ukiwa na marafiki tu kila saa, marafiki asilimia kubwa ni wanafiki. Marafiki wasemi kweli. Rafiki hata ukikosea kuambii ukweli, kwa sababu anaogopa akikwambia ukweli kesho kama uko una teni ulikuwa unampa hata utampa tena. Kwa hiyo rafiki asante. Rafiki akikuona unakosea, yeye hakuambii. Kwa hiyo mimi napenda kukaa kwenye video, hao ndio wananiambiaga ukweli hao. Ananiambia mkuu, pale juzi umekoroga kazi. Pale bado ukifanya hivi na ukiangalia kweli maneno unayopata kwenye video huku mtaani pa bodaboda vya kahawa ni maneno ambayo yanakwenda direct kwa wananchi. Yaani kama kuna taa iliibiwa, barabarani, kuna taa mbovu, hao ndio wanaotuambia, hao ndio wanaotueleza kwamba taa hizi zinaibiwa sehemu fulani, zinakuwa sehemu fulani. Lakini taa hizi zimekuwa ni mapamba, ni magumashi, ni nini. Kwa hiyo mimi napenda kukaa kwenye video kama hivi ili kupata taarifa. Kwa nafasi lazima muangushe. Tetendea kazi. Na changamoto kubwa amesema kwamba ni kwa nini mmekuwa bado hamjaweza kunufaika na ile miradi ya 10%, mikopo ya 10% ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Changamoto ni nini? Changamoto ni kubwa. Tushafuatilia sana ila ukweli hatupati. Shida ni nini? Huko manispaa kuna shida. Sabeka barua. Kila kitu shakamilisha, lakini mwaka si wangapi kupata hata siku moja. Na hali ya biashara kwa sasa ikoje? Kuangalia swala la mafuta, hali ya biashara ya abiria, namna ambavyo mmekuwa mkisafirisha labda abiria kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna utofauti wowote kabla ya mafuta kupanda na kabla ya mafuta kupanda bei? Tofauti tena mkubwa sana. Hii mafuta ni 4229. Mwanzo kwa 2000 kama na 800 na kufika 3000 na something. Kwa kumtoa mtu kwenye 1000 kumwambia kwenye 1500 2000 ni kipengele. Nataka ushauri wale ya juu. Kwanza kutana na mtu muelewa, mwingine unashikana mashati. Sio rahisi. Maana kama sasa kutoka hapa stendi kwenda Kiboloni ni 3000. Mtu kazoe 2000. Je, hiyo buku unamuongezea vipi mpaka kuelewa?